Safi kabisa bana, mambo vipi? Ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Sogea karibu ni wapashe yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Ni matumaini yangu kwamba wiki yenu imeweza kuanza kwa njia iliyo mufti kabisa. Mwenyezi Mungu aweze kutimiza ile mipango yako ambayo umeweza kuipanga itimie wiki hii. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle Eat. Wakenya wamekuwa wakisema kwamba utawala huo wa Rais William Samoei Ruto ni utawala ambao ni mbaya kwa sababu unawanyanyasa. Utawala huo haujali Wakenya, haujali maslahi ya Wakenya. Na ukitaka kudhibitisha hilo, ujue kwamba utawala huu si mzuri. Hata kule State House mambo si mazuri. Katika ikulu kuu ya Kenya, nyumba ya uongozi, mambo si mazuri. Na picha ambazo zinatoka pale zinaonyesha kwamba uongozi huu uko na tatizo, uko na kasoro. Kumbuka kwamba Wakenya wanasema eti kwamba wanaumia njaa, wanaumia taxes, wanalia, wanalala njaa, wanalia, wengine wameweza kufutwa kazi. Do you think amani itaweza kupatikana kweli? Mimi mtu ambaye naonea huruma kabisa ni Mama Rachel Ruto. Yule ako innocent, hajui chochote. Lakini sasa mtu ambaye ameweza kuharibu Kenya ni mzee wake. Tunaelewana mpaka hapa hivyo mtazamaji wangu? Ambaye ni rais wa taifa la Kenya, Mheshimiwa Rais William Samoei Arap Ruto. Bwana Ruto aliweza kutoka hapa nchini pamoja na mke wake, wakaelekea upande wa Italy, mahala ambapo wapo kwenye ziara ya kikazi ya William Samoei Ruto. Unaelewa kwamba kipindi ambapo rais anatembea huwa lazima atembee na Mama Rachel Ruto. Kuniradi. Kipindi ambapo wameweza kufika, mtazamaji wangu, upande wa Rome, Italy, kuna picha ambazo zimeweza kutoka kule, zimeweza kuwashangaza Wakenya kwenye mitandao ya kijamii. Tunaelewa kwamba kipindi ambapo rais William Samoei Arap Ruto anatembea, lazima atembee na timu yake ya media. For the first time unakuta kwamba William Ruto aliweza kuingia mamlakani akaajiri media ambayo wanatembea nayo. Ukiweza kuangalia kipindi cha Mwai Kibaki, hakukuwa na media ambayo ilikuwa ina live stream events zake, hata kama ako rubaa za kimataifa. Uhuru Kenyatta, hakukuwa na media ambayo ina live stream functions hata akiwa katika rubaa za kimataifa. But William Ruto alipoweza kuingia mamlakani aliajiri media, na hii media ambayo ameweza kuajiri, of course, pesa zambazo zinatumika kuweza kuwalipa mishahara ni za Wakenya wale ambao wana live stream kipindi ambapo maybe ameelekea Marekani, kipindi ambapo anazungumza, wanapiga picha pamoja na wanafanya nini, wanatekeleza mambo mengi. Lakini sasa kuna picha ambazo accidentally photographer wa State House aliweza kuachilia, picha ambazo zimeweza kuleta mshangao kwenye mitandao ya kijamii. Picha ambayo unaiona hapo, mtazamaji wangu, ni yake Mama Rachel Ruto kipindi ambapo waliweza kuwasili upande wa Italy, Rome. Ukiweza kuangalia hapo hivyo, mtazamaji wangu, hiyo picha inashangaza kabisa. Wanauliza kwani ni nini ambacho kinaendelea na Mama Rachel Ruto, First Lady wa Kenya? Ni kipi ambacho kinaendelea? Kwa sababu ukiweza kuiangalia vizuri kabisa, Mama Rachel Ruto anakaa kama mtu mwenye kuna stress. Hata kama ameweza kufika katika rubaa za kimataifa njia wenyewe, Mama Rachel Ruto anakaa kama mtu mwenye kuna stress. Ndio amefika, wamekaribishwa, lakini fikra zake ziko mbali. Kwa nini? Kwa nini? Hizi picha zimeweza kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakisema kwamba Mama Rachel Ruto huenda kuna kitu ambacho kinamsumbua kwenye akili zake. Na hii si mara ya kwanza unakuta kwamba photographer wa State House ananasa picha kama hizi ambazo zinaleta mchanganyiko kwenye mitandao ya kijamii. Ukiweza kuangalia tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka uliopita,
wa 2023, kipindi ambapo taifa lilikuwa linakaribisha mwaka mpya mwaka 2024, Mama Rachel Ruto walikuwa wameweza kuandaa hafla ya kuweza kuvuka mwaka na Rais William Samoei Arap Ruto katika ikulu ndogo ya Nakuru. So kwa sababu ni sherehe ya kuweza kuvuka mwaka, wakaweza kuandaa sherehe, wakaleta wahubiri, na katika ile function Mama Rachel Ruto vile vile akanaswa kwenye picha na photographer wa State House akiwa hana furaha. Ako na wenzake kama vile Governor Susan Kihika, lakini fikra zake ziko mbali. Wengine wakasema kwenye mitandao ya kijamii huenda Mama Rachel Ruto hayuko sawa, huenda kuna kitu ambacho kinamsumbua. Na sasa hivi hii ni mara ya pili kwenye hiyo picha ambayo umeweza kuiona hapo, Mama Rachel Ruto anapigwa picha fikra zikiwa mbali. Na nielewa, Mama Rachel Ruto yeye ndiye anafaa kuwa mtu wa kwanza kuweza kufurahi kwa sababu mzee wake yeye ndio rais. Kipindi ambapo mzee wake ni rais, anapata privilege. Kuna ile privilege allowances. Akitaka kutembea anatembea kama rais, anatembelea ndege kama ya rais. Yani anapata kile, yani anapata treatment ambayo inalandana na ya rais. Anafaa kufurahi kwa sababu watu wanajua kwamba Rais William Samoei Ruto ndio rais wa taifa la Kenya. Unlike Mama Ida Odinga. Mama Ida Odinga ndiye anafaa kuwa na stress kwa sababu kwa mara ya tano mfululizo Raila Amolo Odinga aliweza kupoteza uchaguzi. Lakini Mama Ida Odinga pamoja na Raila Odinga wameweza kuyaeka hayo kando. Hata walikwisha sahau. Sasa hivi maybe wanapanga kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2027. Sasa hivi ni watu ambao wako na furaha. Vile vile ukiweza kuangalia Mama Margaret Kenyatta, yani alikuwa ni mtu wa furaha kila saa, kila saa. Mahala ambapo anatembea, there is no single day ungeona Mama Margaret Kenyatta akiwa menuna. Ni mtu ambaye alikuwa na furaha. Inaonekana kwamba mzee wake Uhuru Kenyatta alikuwa anamtreat vizuri, hakukuwa anampea stress. Lakini ni kitu gani ambacho huenda kinamsumbua Mama Rachel Ruto, First Lady wa taifa la Kenya? Hicho ndicho tunataka kuweza kuangazia. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Kama wewe ni mgeni hapa, tafadhali piga subscription, like video ili tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Tafadhali share kanda hii kuelekea kwa group moja ili tuweze kusemezana. Je, wewe unahisi ni kitu gani ambacho kinamfanya Mama Rachel anakaa kama mtu mwenye, yani yuko na stress, hayuko sawa? Picha kama hiyo ni ya kushtua. Picha kama hiyo ni ya kushtua, na hiyo picha inaashiria kwamba mambo si sawa katika uongozi huu wa Kenya Kwanza. Kitu cha kwanza, mtazamaji wangu, kulingana na mimi, ukiweza kuangalia kipindi ambapo Rais William Ruto alikuwa anaingia mamlakani, aliweza kutumia makanisa, kupita ndani ya makanisa kuwaadaa mapasta, kuwaambia kwamba yeye akichukua uongozi atakuwa mtu mwaminifu, atakuwa na watreat wa Kenya visawa, atakuwa na wajali wa Kenya. Lakini sasa bwana Rais William Ruto amekuwa hypocrite. Amefika, amebadilika. Yale yote ambaye aliweza kusema kwamba atayafanya, ameyalenga. Ile gharama ya maisha ambayo alikuwa anasema atapunguza kule kanisani, hajapunguza. Ile eviction ambayo alikuwa anasema kwamba hataweza kufanyia wananchi, hajaweza kuwafanyia. Hajaweza kuiacha. Ile eviction ambayo Rais William Ruto aliweza kunena kule kanisani kwamba utawala wake hautakuwa unahamisha wa Kenya, maybe ukitoka kazini unapata kikombe kinakukaribisha kutoka kwa njia matresi kwa jirani, yale yote ambayo aliweza kuyasema kanisani ameyalenga. Imefika up to a next extent, pastors wameweza kusema kwamba utawala wako, kwa sababu unapuuza mahakama, kwa sababu utawala wako uliinua Biblia juu kasema kwamba utafuata kile Mungu atakwambia, utafuata jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu anakuongoza, utakuwa unafuata katiba, lakini sasa hivi umeweza kupuuza ile katiba pamoja na Biblia, utawala wako utakuja kuporomoka. So huenda Mama Rachel Ruto yuko na stress, kwa sababu tunaelewa kwamba Mama Rachel Ruto
pamoja na Dorcas Rigathi, wale ni mapastors. Wale ni mapastors. So, uenda Mama Rachel Ruto yuko na stress kwa sababu yeye ni pastor, mzee wake anampea aibu. Yeye ni pastor, mzee wake anampea aibu. Anampea aibu, unapata kwamba kule kanisani, badala ya kuweza kusema ukweli, anadanganya. Mpaka kile kitu ambacho Mama Rachel Ruto anajua kwamba hichi kitu ni cha uongo kabisa, lakini Bwana Ruto yeye anasimama na kusema. Uenda amejaribu kumcaution waache kuwadanganya wananchi, lakini Bwana Ruto hataki kuacha. So unapata kwamba Mama Rachel Ruto anaona kwamba hai, sasa pastors wenzangu watakuja kuniona vipi? Pastors wenzangu watakuja kusema kwamba nimeolewa na mtu ambaye ni mkora kabisa. Tumekuwa tukisikia Rais Ruto akisema kwamba utawala wetu umeweza kuajiri 120,000 youths ambao wanafanya kazi za online digital. Kwa kijiji chako ni wangapi ambao wameweza kuajiriwa? Sasa mambo kama haya, mtazamaji wangu, jinsi ambavyo Bwana Ruto anatuzi viongozi hapa nchini, anatumia udikteta, unadhani kwamba Mama Rachel Ruto atafurahishwa na hicho kitendo? Unadhani kwamba Mama Rachel atafurahishwa? Kitu kingine, sababu ya pili ambayo kulingana na mimi Bwana Ruto ameweza kumsafirisha Mama Rachel Ruto mpaka amechoka. Wanatembea kila saa kila saa kila saa, mpaka ikafika kipindi ambapo Wakenya wanasema kwamba ndege tu inafika tu Kenya, hata ijafanyiwa service, hata wardrobe ya manguo haiwezi kubadilishwa, tena wanaambiwa kwamba wanasafiri. So Bwana Ruto amekuwa msafiri, Bwana Ruto amekuwa mtalii, na kila mahala ambapo unapata anaenda, anaenda na Mama Rachel Ruto. Mama Rachel Ruto hata amefika amechoka, kwa sababu it's a must waweze kuenda na yeye. It's a must. Maybe kule penye wanaenda, tuseme for example kama Italy, kipindi ambapo Bwana Ruto rais wa taifa la Kenya atakuwa na engage kuelekea kwa masuala tofauti, uende na Mama Rachel Ruto na yeye akaweza ku engage na first lady wa upande wa Italy, waweze kuona jinsi ambavyo wataweza kupanga mipangilio, akina mama waweze kusaidika katika mataifa yao. Maybe Mama Rachel Ruto ameweza kubenchmark kitu kutoka upande wa Italy, aenda ulizie first lady wa Italy, amuulize tutafanyaje, na yeye aleta afanya hapa nchini. So unakuta kwamba Mama Rachel Ruto ameweza kusafiri sana. Maybe hata haya mambo ndio yanamfanya amekaa na stress. Hii ni stress, mtazamaji wangu, sio nini, hii ni stress. Na sababu ya mwisho ambayo mimi naona imeweza kuchangia Mama Rachel Ruto anaonekana kama mtu mwenye kuna stress sana, Wakenya wamekuwa kilia kwamba William Ruto si mtu mzuri, aliweza kuiba kura za Raila Amolo Odinga. Wakenya wamekuwa kilia hilo. Hata Raila Odinga yeye mwenyewe amekuwa akisema kwamba kwa sababu uliweza kuniibia kura zangu, tutaona mahala ambapo zitakufikisha. Mapastors wengine hapa nchini wamekuwa kisema kwamba kama unajua uliweza kuingia mamlakani kwa njia ya mkato, uongozi wako hautakuwa uongozi ambao utakuwa unafurahiwa, Wakenya watakuwa wanafurahishwa nao. Utakuwa ni uongozi ambao utakuwa unafanya Wakenya wanateseka. Utakuwa ni uongozi ambao utakuwa unafanya Wakenya wanajutia. Uenda Mama Rachel Ruto akuna maneno, maybe William Ruto aliweza kufanya hivi hivi. Sasa anakaa chini anafikiria, mimi ni pastor, ni kuna mtu ambaye aliweza kuitilafiana na uchaguzi, nampata kuna stress. Na mambo mengine ni state of economy. Yeye ndiye anaangaliwa. Yeye ndiye anaangaliwa vizuri kabisa. Usije kadhani kwamba jinsi ambavyo state of economy, mtazamaji wangu, iko hapa nchini, Mama Rachel atatulia. Kwa sababu I'm very sure hata yeye, kina mama wote wa counties, maybe wako kwenye WhatsApp group moja. Na wao unaelewa kwamba watu ambao wako kwenye WhatsApp group, saa zingine wao wanaweza chat waambie bwana ground si kuzuri, ground si kuzuri. Watu wanalia njaa. Mama, unadhani kwamba Mama Rachel Ruto ataweza kukaa chini aseme kwamba sasa nitakuwa sawa kwa sababu kule nje kuna watu ambao wanaangamia kutokana na state of economy? Kuna akina mama ambao wanakufa kutokana na state of economy. Lazima atakaa na stress jinsi ambavyo picha hii inaonyesha. Anyway, kulingana na wewe, hii si mara ya kwanza picha kama hii inawashtua wa Kenya. Ni kitu gani ambacho kinafanya Mama Rachel Ruto unaona anakaa kama mtu mwenye kuna stress kila wakati? Tulipokuwa tunavuka mwaka, uliweza kuona picha nyingine ikitoka upande wa ikulu ndogo ya Nakuru. Hii ni picha ya pili. Unaona ni kitu gani ambacho huenda kimeweza kuchangia? Sema nasi
narejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.